Hey, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Boss Creative, Mr. Editor hapa. Leo tutaenda kuwafundisha jinsi ya kutumia material kiurahisi, yani jinsi ya kutumia procedural textures ndani ya Blender kwa njia rahisi sana. Nodes ni vitu ambavyo watu wengi sana vinaweza vikawafanya waache kutumia Blender au ikawafanya waone Blender ni kitu kigumu sana. Kuna one trick nimegundua kutumia add-on inayoitwa Node Wrangler ambayo ni ya free na inakuja built-in ndani ya Blender, ambayo inaweza ikatengeneza material kwa njia rahisi. So tuende kwenye video tukajifunze jinsi ya kutumia that technique inside Blender. Okay, bila kupoteza muda tuende kwenye wa Chrome, alafu tuende kwenye site inayoitwa Polyheaven, alafu inside it Polyheaven tutaenda directly kwenye textures, maana kitu tunachokitaka kwa somo la leo. Then tutatafuta texture tunayoitaka sisi. For this video mimi nitaenda na hii hapa. So you'll just click, alafu kutokana na ukubwa wa kompyuta yako kwenda 4K au 8K inahitaji kompyuta yako ina nguvu zaidi. Mimi nitatumia tu 2K. Naweza nikatumia zip au blender file. Mimi nitatumia blender file, then nitasema download. So after clicking on download, ukija kwenye your downloads hapa utakuta download yako tayari imeshamaliza. So twende tukafungue wa Blender. Now inside Blender twende tukabonyeze general, alafu tutabonyeza X na kudelete hili cube, then tubonyeze shift A to add a plane that we scale plane a little bit like that. Then twende kwenye edit mode kwa kubonyeza tab, then nita right click na kusema subdivide, kisha nita click kwenye subdivide na mimi nita change to 100. Kwa nini naweka subdivision? Ni kwa sababu ya displacement iweze kufanya kazi. Now after doing this, nitachohitaji kufanya kingine ni kutengeneza our environment, lakini not need. Tuende kwenye shade editor right away. Now kwenye shade editor tunachoweza kufanya sasa hivi, ngoja tu zoom hapo ili tuweze kuona our material vizuri. Zooming to around there, perfect. Then mimi nitabonyeza new. Now kama tunavyojua ukiwa kwenye shade editor ni sehemu special kwa ajili ya change labda colors na vitu kama hivyo, lakini leo ninachofanya nabonyeza principal shader, then nitabonyeza control shift T. Kompyuta yangu automatic itafunguka, then nitaenda kwenye downloads, kisha nitaenda kwenye my folder ambalo linaloitwa texture, alafu nitaenda kuchagua texture ninayotaka mimi. Now here are textures, hizi hapa. Now nita select texture zote, kisha nitabonyeza principal texture. Now that is the shortcut ya kutumia ya kutengeneza shaders kirahisi bila ya kutaka kujua kwamba okay, hipi una plugin wapi, hipi una plugin wapi. That is the easiest way, lakini ili uweze kufanya hivi hakikisha ulienda kwenye edit preference, ukaenda kwenye add-ons, alafu kisha uka enable Node Wrangler. Uki-enable this itakuruhusu kuweza kufanya hivyo. Now kama tunavyoona hapa sasa hivi, this is our light. Tusicheze na light, tusifanye chochote, acha turizike. Tunachoona sasa hivi tuko kwenye hivi, tunaweza tukachange kwenye cycles ili displacement iweze kufanya kazi, maana tunachukua displacement in the final render, then nitaweka experimental, alafu nitarun kwa GPU. Now kama una GPU kufanya hivi inamaanisha unaongeza more power kwenye kurenda kazi yako. Now okay, sasa hivi ukija kuangalia our work, this is what we have so far, lakini iko like bado ni plain. Now mimi nitaenda kwenye our environment, then nitashuka all the way down kwenye displacement, then kuna sehemu inaitwa setting,
then wameandika bump only, then mimi nitachange from bump only to displacement only. Unaweza kuweka displacement and bump na kitu kama hivyo, lakini mimi sasa hivi acha niweke kwenye ngoja niweke kwenye bump displacement only. Kama tunavyoona ukiweka displacement only, kutokana na zile tulizoziweka sasa, tulivyo subdivide sasa, ile ndio imeweza kufanya makitu kama haya, lakini that is so high. So mimi nitakuja hapa then nitachezesha my midville. Let's zoom in tuone vizuri. Yeah, kulikuwa hakuna haja ya kuchezesha mid level, tuache mid level kama ilivyo. Tuchezeshe scale to, tushushe scale to around 0.2 hivi. I think everything itakuwa sawa. To increase a little bit to around 0.05. Yeah, a little bit of the bumpness na vitu kama hivyo. So kama ulikuwa unatengeneza ukuta wa nyumba yako, sasa hivi ndio muda mzuri wa kuselect those walls, alafu ufanye kitu kama hiki. Remember, kama unataka kuscale up au kuscale down hivi vitu, then you can come to the scale part, then ukafanya hizo vitu zote hapa. Now kwa njia rahisi ulikuwa unaweza ukaselect zote, alafu zote ukaanza kuweka. Kama zote unataka kuscale kwa 4, basi hakikisha zote una scale kwa 4 ili zote ziweze kwa one level hivyo. Yeah, so hapo tumefikia mwisho wa video ya leo, naamini umejifunza vya kutosha. Yeah, so kama unataka kufahamu Blender kiundani au unatamani kujua modeling au texturing au chochote kwenye Blender, basi jisikie huru kwenda kwenye comment section, alafu uandike unachotaka kujifunza kwenye Blender, ili kama tunahitaji go deep down tuweze kudive in kwenda kukufundisha. Kama kawaida tutaonana wiki ijayo. Kuwa na usiku mwema.